Hello guys, leo ni siku nyingine tena, ni siku ambayo nitakuletea uchambuzi mzuri kabisa, na ni uchambuzi ambao utakusaidia sana wewe ambaye unahitaji kufanikiwa katika uchambuzi. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu zaidi, ninaomba nikuelekeze namna gani unaweza ukapata odd 5 au odd 4 kwa ushindi wa moja kwa moja. Yaani unawezaje kujua kwamba huyu ana uwezo wa kushinda mechi moja kwa moja? Sasa ili uweze kutambua hivyo, kuna vitu lazima uvitazame kwa undani na kwa umakini zaidi. Strategically kuna vitu lazima tuvifuate, na hivyo vitu nitakuelekeza leo kwenye video hii ambayo itakuassist sana katika uchambuzi wako wa mechi. Sasa kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikiposti video nyingine, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Lakini pia kama wewe utakuwa ni mmoja ya mtu ambaye unahitaji kuwa katika group la WhatsApp, basi utanitafuta kwenye 0622042809 yani alama ya kujumlisha 255 622042809. Haya, sasa twende moja kwa moja kwenye mpango wetu maalum wa kuweza kuchambua timu moja kwa moja. Ukitazama hapa, mimi nimepata hizi ni odd 4 ya 28. Lakini ndani ya mechi 3. Sasa hii si kusema kwamba ni bahati au ni nini, hapana. Strategically inawezekana ikakuchanganya kidogo, lakini kwangu mimi nitakuelewesha vizuri kabisa ili uweze kupata na wewe game kama hizi. Sasa mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye game zenyewe. Moja kwa moja kwenye game zenyewe, na niende kuexplain namna gani unaweza ukapata kama hizi. Tukiingia hapa kwenye app, kuna hizi game ambazo mimi nimezitafuta kwa siku hii ya leo ili niweze kukufundisha wewe. Lakini pia mechi hizi ni mechi bora sana na ni mechi nzuri sana. Sasa nimefanyaje kuweza kuzipata hizi? Naomba twende step by step. Kwanza kabisa nilitazama, ngoja niingie hii timu ya kwanza, kila mmoja nimepataje. Sasa mimi huwa kitu cha kwanza ninapohitaji kutabiri ushindi wa moja kwa moja, nakuja kama hivi timu ilivyofunguka, na hakikisha iko open kwenye hii eneo la probability, halafu na kwenda direct kwenye full analysis ambayo ni hii hapa. Na kwenda kwenye full analysis ambayo hii hapo. Kwa hiyo nikigusa hapa, wananiletea event statistics. Sawa, event statistics mpaka muda wa game itakaocheza nitaupata hapa. Kama unavyoona hapa, wa away wa nyumbani. Sasa baada ya kufika eneo hili, kitu cha kwanza kukitazama ni kipi? Kitu cha kwanza ni kutazama position ya timu husika. Yaani natazama hapa, ngoja natazama hapa. Nadhani hapa umeona vizuri. Sawa, kwamba huyu wa away yuko nafasi ya 4 ambayo ndio hii hapa. Katika timu 20 ambazo wamekuwekea, yuko nafasi ya 4 katika timu 20. Kiwango chake cha ubora ni 80% kati ya 100%. Hicho ni kiwango chake cha ubora ambao unaona hapa. Sawa.
Tuje sasa chini hapa, wamesema ameshinda game 4, amefungwa 1, na ndio maana kiwango chake ni 80%. Tuje sasa kwa huyu wa nyumbani, yeye ni wa 12 kati ya mechi 20 hapa unaona. Halafu kiwango chake cha ubora ni 27 kati ya 100. Sawa, 27 kati ya 100. Hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Sasa nini ufanye maamuzi gani pindi unapoona mechi kama hii? Kitu cha kwanza cha kukifanyia maamuzi, hakikisha huyu mwenye kiwango bora awe ameshinda game kuanzia 3. Hapa ziko 4, lakini awe ameshinda game kuanzia 3 kwenda juu. Asiwe amefungwa mechi 2. Kama hivi 1 ni sawa. Halafu huyu mwenzie anayecheza naye hakikisha awe amepoteza mechi kuanzia 2 kwenda juu. Yani amepoteza mechi 2 kwenda juu. Kama huyu amepoteza mechi 3, sawa, nini maana yake? Apoteze mechi 2 na kuendelea. Yani akipoteza mechi 3 ndio ni vizuri zaidi, lakini akipoteza mechi 2 ni nzuri. Sawa? Sasa hiyo una uwezo wa kwenda kuchukua mazima kama nilivyochukua mimi hapa. Hii nimeichukua ashinde 1-1. Odi yake ni hii hapa 1.88. Japokuwa ni odi kidogo yenye ukakasi, lakini mimi nimeichukua. Twende kwenye hii ya pili ambayo tukienda moja kwa moja kwenye full analysis hapa. Yes, tunaona huyu wa nyumbani mechi 5 zote ameshinda. Kiwango chake na nafasi yake tunaona hapa, yeye ni nafasi ya pili katika timu 20. Kiwango chake ni 100%, maana yake ameshinda mechi zote 5. Huyu ameshinda mechi 3, amefungwa 2. Ndio maana nasema hakikisha awe amefungwa mechi 2 na kuendelea. Sasa kiwango chake sasa na nafasi, huyu ni nafasi ya 7, kiwango chake ni 60%. Ni mzuri, sio mbaya sana. Kiwango cha 60% ni mzuri tu, kwamba anaweza kaleta challenge. Kitakachosababisha hii game kwake apoteze ni kwamba yuko away. Sawa, manake atakuwa ana vitu vingi vya kuvitekeleza kuliko wa nyumbani. Wa nyumbani analo moja tu, ni kushinda basi. Kwa hiyo tunaona na wa nyumbani ana 100% kwenye fomu na yuko nyumbani. Kwa hiyo moja kwa moja si vibaya kama ukimpa kushinda nyumbani moja kwa moja. Timu ya tatu ambayo ni AEK Athens, huyu tumwangalie na yeye sasa. Tuje kwenye full analysis tuone. Yes, yeye ameshinda mechi 3, amedraw 2. Kiwango chake ni 73%. Sawa. Huyu wa nyumbani yeye kiwango chake ni 60% katika 100%. Na yeye ameshinda mechi 3 ila amefungwa 2. Wamepishana tu, mwenzie ametoa draw, yeye amefungwa. Sawa. Manake kwa hapa tunaelewa moja kwa moja AEK Athens ana uwezo wa kumfunga, kwa sababu kwanza yupo kwenye fomu ya juu kumzidi huyu, alafu 3 yeye katika mechi 5 hajafungwa hata moja, manake ana uwezo mzuri. Kwa hiyo ukimpa hata sare au ashinde, AEK ni nzuri zaidi. Lakini mimi nimeamua kuchukua ushindi wa 1-1. Sawa, AEK ashinde 1-1, ambayo ni odi yake ni 1.65. Ndipo nikapata hizi odi 4. Sawa. Kwa hiyo tukifanya ashumu hapa tunaona uwezekano wa kufanikiwa, yes, around 90%. Around 90% kutokana na uchambuzi wetu. Sasa basi,
Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Pindi nikiposti video ya aina yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you so much.